president, sikia, sisi hapa Narok tunasema tunafurahia ile kazi umefanya, na sasa tunajua utafanya zaidi, maana kuna vitu bado tutahitaji ufanye kwa sababu wewe ni baba yetu, baba wa taifa, na asante hata kwa kutusikiza. Kweli wewe ni president mzuri, maana unatusikiza. Kwa hivyo tunasema president, if there is something that you'll do to this country, tell this country that you are going to give free education. Free education kabisa. Kama vile nchi zingine zinafanya. Hapo utakuwa umesave pesa, utakuwa umesaidia watu, utakuwa umejisaidia na umesaidia wananchi. Jina langu ni Isaac. Na tunasema tumeshukuru venye rais amefanya. Tumeanza kuona matokeo ama results ya hii revolution ya Gen Z. Sisi tunafight tu for governance, good governance and accountability. Na kwa sababu tumeona rais ameanza kutuonyesha mambo anafanya, sasa aendelee hivyo hivyo. Sisi tunasema kila coups washikwe na wawekwe ndani wale walio watu wetu maandamano, kwa sababu haitaki dialogue kitu kama hiyo. Kitu ingine tunasema venye ameanza kufuta mazies, akuja na list mpya na aweke technocrats kwa kiti, si politicians, watu ambao si corruption wanakuja kufanya. They are professionalism, will match them to the various dockets. Na tunasema tuta occupy counties pia, ndio wao watu wako chini, hiyo corruption yaache kutrickle down.